Umekuwa ukikumbwa na changamoto ya kuwashwa na uso, yani uso wako unawasha kabisa mpaka umeona umekuwa huna bahati. Kila product ambayo unakuwa una apply unaona kabisa imekuwa ni changamoto bwana. Habari, leo naenda kujuza ni jinsi gani njia rahisi ya kuepukana na hiyo changamoto. Lakini kabla tuende kwenye njia rahisi ya kuepukana na hiyo changamoto, tujue sababu 1 2 3 ambazo zinapelekea hiyo changamoto. Ya kwanza, maybe kweli product ambayo unaitumia imekukataa, yani product inakuwa haikukubali tena bwana. Okay, so unatakiwa kubadilisha product, kupata product nyingine. Ya pili, mnatumia sana product zinakuwa zina kemikali kali. So ukiwa unapaka zile product kila siku, kemikali ile kila siku, zile machubuzi, ngozi yako inakuwa laini sana, inasababisha ngozi yako inakuwa ni sensitive, kwa hiyo itaumia sana. Kwa hiyo kama unatumia mafuta makali usitumie kila siku, jitahidi utumie kwa wiki mara 2 mara 3, na ukiwa unapaka product yako nyingine ya natural hakuna shida kabisa. Okay, so jambo lingine ni kwamba inaweza kuwa ni mchafuko wa damu, ingawa wanadai kwamba mchafuko wa damu ungekuwa na washa mwili mzima, lakini pia na recommend kwa hiyo changamoto na umetumia baadhi ya dawa, baadhi ambazo nitakuelekeza na ukaona kwamba haujapona. Kwa hiyo njia nyingine mzuri kabisa, unabidi uende hospitalini kwa matibabu zaidi. Okay, so utafanya nini kama kutana na hiyo changamoto? Cha kufanya kitu chepesi zaidi, unakuwa na aloe vera yako. Ukichukua aloe vera yako unakuwa una apply hiyo sehemu yako athirika. Kama usoni unakuwa una apply tu. Fanya hiyo dawa kwa wiki nzima. Kwa hiyo usiku unapoenda kulala unachukua aloe vera yako unakuwa una apply katika uso wako, una apply unalala na wiki moja, hiyo changamoto itaisha. So baada hapo jitahidi kutumia product nzuri za asili, usitumie product zenye kemikali kali. Okay, so nashukuru sana, usisahau kusubscribe, na pia nawasihi wale watu ambao wanahitaji kupata product zetu nzuri za ngozi za asili, tutaki katika namba 0756 400 563. Nashukuru sana, tukutane tena wakati ujao.